Funeral. Lakini bendera haikuwekwa nusu mlingoti. The flag was blown at half past. It is a national funeral. Pili, mama huyu alikuwa anawasia. Alisema angependa siku ambayo anazikwa hapa ile mzoga ya mwili ya bwana yake itolewe kule Kamiti prison, iletwe hapa izike pamoja na yeye hapo kando yake. Hiyo ni wishi yake ambayo ingawaje ijafanyika hapa, mimi nataka kuambia waangalie hiyo maneno ifanyike. Na leta risala ya rambirambi ya rais aliyestaafu Uhuru Muigai Kenyatta, ya Kalonzo Musyoka, mama Martha Karua, wote ameleta risala ya rambirambi. Huyu mama ni rafiki yangu. Ukiona katika hiyo kitabu mko naye hapa, utaona picha hii ambayo tunapiga na yeye mmoja yao. Hiyo picha ilipigwa katika boma hii. Nimekuwa boma hii sio mara moja. Evelyn yuko hapa, anajua mambo haya yote. Vile vile tumekuwa naye mpaka kule pale ambaye Kimathi alishikwa, pale alipigwa risasi. Tumeenda naye pale ambayo jamaa wanasema nataka iwe museum pamoja na yeye. Nilipoenda kumwona yeye mwaka jana, alikuwa anaugua kule Korokocho, akaniambia mimi yeye amechoka kuishi katika nyumba ya kukodisha. Nikamwambia tunatafuta yeye nyumba, na tukatafuta nyumba ya National Housing Corporation kule Athiriva. Nilimnunua yeye nyumba kule. Tulijuana na yeye miaka 28 iliyopita. Alikuja kwa ofisi yangu, akaja na mjukuu wake ambaye anakuwa anaitwa Dedan Kimathi Junior. Yeye alikuwa anataka kwenda kusoma huko India, na mimi nikamsaidia kijana akaenda India. Alipokuwa kule India alikuwa ananiandikia mimi barua mara kwa mara vile yeye anaendelea. Nikamwambia soma vizuri kabisa, wewe ndio Dedan Kimathi ambayo inakuja sasa. Akasema mpaka kafuzu, lakini bahati mbaya alipomaliza ilikuwa anatarajia kuja hapa, akapata ajali huko, ati alishika stima akachomeka na stima na akafariki. May the Lord rest his soul in eternal peace. Sasa huyu mama yeye, vile imesemekana hapa, alikuwa ni mpigania uhuru yeye mwenyewe. Yeye ndiye sababu yeye ni shujaa. Si sababu tunasema yeye, tunamwita yeye hayati. Yeye alipigania uhuru, yeye ni field marshal. Field marshal mkami wa Kimathi. Yeye mwenyewe waliteswa kabisa na wabeberu. Na ambao mao walijitokeza wakaenda msituni kupigania uhuru, na kulikuwa na sababu inajulikana. Uhuru wa nchi yetu ililetwa kwanza na juhudi ya Mau Mau. Kuna wengine ambao walikwenda msituni ambao walipigana, wengine katika vyama vya wafanyakazi, wengine katika vyama vya siasa, katika bunge na kadhalika. Juhudi haya yote ilileta uhuru katika taifa letu. Lakini vile wengine wamesema hapa, Mau Mau ambao walipigana hawakupata riziki. Wale makaragosi ambao walikuwa na ramba matako ya mzungu, wengi wao ndio wakapata hata mashamba. Wale ambao walikuwa wanapigania home guards and loyalists ya mzungu. Sasa wakati imewadia ya kukumbuka hao watu. Kwanza tulipokuwa kwa serikali na bwana Kibaki, kukubaliana kwamba Mau Mau itolewe kwenye orodha ya ile vyama ambayo inaitwa terrorist organizations.
ndio sisi tukatambua Mau Mau kama liberation.